Leo tumekuja tukinuka pesa. Leta hiyo maharagwe. Mheshimiwa, habari gani? Mimi ni ex wangu. Niletee mbuzi kilo moja na ugali na juice na mimi nalipa bill. Okay. Only to the round. Who is calling now? Who's calling now? Hello? Ati mahindi ya GMO imefika poti yangu. Okay, wacha ni kuweke kwa loudspeaker, kuna watu hawaamini. I mean hawasikii vizuri. Nakwambia yule mhindi wa GMO amefika kwa pato. Kimbia kupea kibarua bro na ni dio do. Yo ni wrong nini? Wrong number. Kuna text ingine imeingia. Hey, enye pesa humulika pesa. Nimetumiwa pesa wrong number. Ate have sent 5,000 wrong number. Kindly refund 4,500. Mother sick, medicine. Ata punctuation hana. Uyu, wacha nimrudishie tu. Nisi nanga. Roho mbaya, kama watu wengine. We, hiyo nyama tafadhali. Njuguna, uko sure hujakwaniwa? Bad luck yangu iliisha na wewe. I will check balance uone. Ile balance niko nayo. Ni balance of my life. Iko zero. Next time karada. Uko shua siwaona ni bia. Na ilikuwa ya rent. Iko zero. Naweza fanya nini? Usijali fanya aje. Send SMS ya yo number to 333. Report yo mkora. Ndiyo watu wengine wazibiwe. Ah, mheshimiwa. Karibu. Boom. Yeah. Sijakaribia ni kwa mbali. There has been a new development. Sasa. Unajua ni kama, you never know, maybe we were meant to be. Ebu jiulize kwa nini tumepata ana leo. Unajua hata hakuwa mbaya. It is me, it was not you. Hata wewe, hukuwa mbaya. Sasa ndiyo ninauliza, kama tunaweza jumuika, tusaidiane. Excuse, for purposes of the past. You know I'm tense. Fanyaje, tutaonana. Usi. Bye. Oh, yeah, now you. You need beer. Oi. Forgive me for this. So I'm going to pandisha sauti. Chukua simu pandisha sauti.